Hello, Kipto. Umehandle hiyo kesi? Ah, lakini hiyo kesi ilikuwa interesting. Sasa wanafurukana kwa sababu ya mayai ati pipi yake, pipi ya huyo mtu ame boil the wrong one na aka fry the wrong one. Hiyo kesi ni ya ushika bwana. Hizo ni kesi za kiateka. Utahandle leo. Ukisikia unakohoa. Sasa zimalisa kuzewa. Ukisikia unakohoa wewe. Angalisa nini huko? Lonzo. This thing maze. I unakohoa ni kama uko na COVID. Niko na point by the way. Una vile tunakaa hivi Kenya. Mimi nikiambia serikali. Unajua sasa hizi inajikasa kupima watu. Iambie wa Kenya wote waende upande mmoja. Polisi waende Kenya wakiambia watu tusonge tujipange kwa membrane ya Kenya hapo kando hivi. Alafu waanze kupima watu moja moja wakiingia. Ama tuombe Tanzania nafasi tuweke watu wetu waingie mmoja mmoja. Wakipima. Lakini wa Kenya ni kichwa ngumu. Na sana. Utaenda kuwasongesha hivi wengine wanarudi. Sasa waelewane hivi. Wachukue KDF. KDF wapange laini ya Uganda, wasimame hapo. Wakanyange Uganda hivi. Wajipange hivi hapo kanda ya Uganda. Waingize mkono hivi kwa Kenya. Wainue hivi. Wainue hivi. Sio tu ataanguka. Ah, watainua pole watu wasianguke Indian Ocean. Alafu sasa mtu apimwe mmoja mmoja. Wanapimwa kienda kwa kwingine. Samani unajua mimi nilikuwa na kipi. Nilikuwa na kipi anga mimi. Sasa njeni hapa. Njeni hapa. Ni nini mnafuta hapa? Eh? Wewe. Kwani kilo? Namona kichwa chako imelegea namna hii? Wewe, ni nini wewe? Wewe. Ni nini mnavuta hapa? Wewe. Nini mnavuta hapa? Wewe. Wewe. Tunapiga story afande. Tunapiga story. Kwa nini macho yako iko nyekundu namna hii? Macho yako ina match na kofia yako? Ni damu imejaa kwa macho. Wewe. Na mbona na huyu wewe unaitwa nani kwanza wewe? Huyu ni my GMMG, my guy. Na wewe? Naitwa Ngozman. Ngozman ni kina wapi Jamaica? Na. Kwa nini hiyo kitu mnavuruta? Kwa nini mnavuruta sigara ndefu na nyinyi ni watoto? Uko na miaka ngapi? Sigara gani? Ah, uko na miaka ngapi kwanza? Uko na miaka 18. Na wewe uko na miaka ngapi? Oh, mamani. Ah, tunaenda kwenu. Kwenu ni wapi? No, itabidi sasa tuende kwenu. Kwetu ni kwa nyumba. Where is your place? Ebu ha, shuka chini. Ni nini kironzo? Kironzo? Wama zibiche. Tehinda ni utuwake, kori ya magigo ya we mwanoyo. Neke, ta umaiguru kwa kwa, uma meza iguru. Toka! Uma meza iguru, neke ura kakete iguru kwa kwa. Kironzo umerewa. Umerewa. Wama ase nukambi. Zainya, we mureu zainya kironzo. Kai. Elu nika dahe tiri ya umwaga, nuroni ya koma kwa kwa. Hadi TV ni doake na utaniambia nini? Mama kuna mtu ako hapo kwa TV na simu. Tia kujira kuna mtu ako hapo kwa TV. Nike kioru. Mama. Mashetu kwa. Ni ora kore na lito. Mashetu kwa telini mama. Te mashete. Mais kwa telini. Hi? Teko guai, ebu edo kunywa maziwa, hiyo kitu umekunywa ishuke, okeru haha, uchukue resignation letter uende. Tutikuikana nawe hapo ukinywa gajohi kwa kore oreda. Yani kironzo thenya ni dress ya wewe mgoda. Ni ngombe ratu ile mahuti. Umekunywa, you are drunkard right now. You are drunkard. I'm not drunk. What are you? Niko mbaya. Drunk symptoms. Saidi umejua? Saidi umejua? Bora ya kulipa si vizuri. Mimi naambianga watu waachane na. Tamo ndio kwa nyidi. Oko ndoko jari kiga kule hano oko haibo haibete kwa kuita hiyo. Isi tenio niyo ifa yeye tewe. Sima TV. Tako na wajina ringi ya hati nizime hii TV. We, ni kikiru, ni mbaya, ni umekunye saia subi. Uwe anasoma TV ni kama ananiangalia. Unataka agalie nani? Ananiangalia. Agalie juu, adho menu salore ya teo iguru. Tahalikiri ya letia kumana iguru. Mamu ni kumbaya mahali ni umetoka. We, ea gozo. Gozo! Akapi gozo.
Aniambie ulikuwa wapi? Ndio nilikuwa nataka kukuambia. Uniambie nini? Unaogopa kukuambia. Nini? Wote tume mume. Tulikuwa na yeye mimi nikatoka ndio. Mlikuwa na godhoo wapi? Tulikuwa mahali. Ndio mtume mahuti. Ndio nikawaambia. E madhu na madhu. Madhu. Wako na yeye Swahili. Wako wapi? Nimewaacha mahali. Wapi? Lakini maisha yao iko hatarini. Wamatika ko. Hapo mahali umesema. Mahali nimesema wapi? Leti yako likulia mahali wote mahali nimesema. Nini ditikile mwadi mauti kironzo? Eh hapo kando hapo. Offense. Sasa mauti imesimama hivi. Kataza huyu mtu wa TV. Kironzo? Huyu mtu ananiangalia vibaya. Na kula ni uko leo kwa wewe. Kukuhura roho rugima. Ule yuko. Eh hapo. Lakini mama ndilangu si mzuri. Unasema mba. Wandawa si mzuri ya kulevya. Mimi nimetoka hivi mbio. Pigia mama yako. Piga simu. My mom is in the streets, I drive. Okay, pigia mama yako basi. Is a missing out. Pigia mama yako. Unaweza kuvuruta pangi na uwezi pigia mama yako? And by the way, you know you caught us because we let you. Don't argue with the government. Macho nne kwani wewe ni mgonjwa? No. Na unako na macho nne? I can see your intention. Eh, na hii mtomo yako kwani unakulanga crocodile? Hey, pigia mama yako mjomo. Piga. Piga, piga ama nikuinue cheki saidi. Big mam mum camam ngoja afande tangu unapiga nani selfie pikia mama yako hii vitu mmevuta ni mbaya uko na nywele kama Bob Marley unachoa akili ni nywele na umesokota yako mimi ni Brazilian pikia mama yako you know a rest of man is a peaceful man thank you my dear Tupac you will be Tupac pikia mama yako pikia mimi nimetoka ndio niambia serikali nyamaze ngoja na umevuta pangi. Hello. Gato. Arada madhi. Tlanda. Ash. Man mamwe kumani huko tobambiru. Na mwabambu ono. Kubambu kwa jaribu kati ya. Mbona kuna mbomo kwa damu na babu kwa shamba? Mimi na tuko April. Tuya ja ni karo eha. Na usinita karao ni security engineer. Eta kwa security engineer. Ni kwa na jota sisi. Hiyo atinaenda kwenda na babu. Kamata. Manito no. Mziko na polisi. Manito ni diga ndo wake. Alikuwa mimi sijui. Mimi lakini tabeka kwa kironzo. Mimi sijui ni kwa nini. Mumekunywa pombe na watoto, umepewa watoto pombe. Ndipo kwani kiwakatasa mama. Mama. Ako wapi saa hii tunauliza? Hello? Mpe simu. Mam. Wewe. Mpe mwenye mko na simu hapo. Hello. Mam. Yes, kuna vijana nimeshika hapa chini. Eh, wanavuta hii sigara kubwa. Ate fagi. Yes. Wanafuruta faa. Walikuja nao hapa kwako? Wapi? Meha. Oyo hapa kwa nyumba. Yes, naichua. Haya, kuja nao vile umekuja. Eh, kwa sulo eh? Kuja nao. Sasa si nomo. Sana kuja hapo. Hata hiyo simu. Tungoje. Twende. Adara, ebu ni kaje kilonzo? Murtie kufagi. Na ruko kwa dawa ziko ni wapi uko naenda? Obe umemanage kutoroka, si ndio? Sasa unafikiria wewe umehepa. Shunja boy. Simekuja bio. Ukahepa. Si ndio? Eh, kaa hapo wacha wakuje. Utiko durati. Kaa hapo. Mzee niko kunyitidia. Lakini mama hata afadhali unge. Mimi nimekuwa nikiwakataza, nimekuwa nikiwa. Umekuwa ukiwakataza na ni unawapea pobe. Nimekuwa nikuambia mandawa za mtu. Fagi. Wako ukanyua fagi. Tika johi fagi. Niani. Fagi. Kilonzo fagi. Fagi. Unamwambia afadhali pombe. Omothe mtaara ndani nyinyi wote. Bila hadi mwingine bila gamwela. Huyo madhua hata amemaliza wiki moja huko kwangu. Ngoja mtaona. Ndugu yana ndio hali wote. Kila wewe mugimali. Si wewe ndio ukamwonyesha? Nani ameonyesha? Kwa ona ni kule fagi yuma. Ni madhua alionyesha. Wewe na wewe juu ni mzima huwezi wakataza. Ngoja jana fagi. Kilonzo fagi. Hey, mimi na mke yangu hivi hata nishaipuliza hivi. Have I ever pulled fagi? Muthi mura foridi. Muthi mukura foridi. Meha ni to ndiko magira mako wapi? Mwanje huko na. Mimi nilitoka mbio. Ni ha, nikuta kodi ni ha ni hala juu. Ni yango kwa shamba hapo kando kwa fence. Ha igoro. Kwa fence. Kemo oke. Kai. Ha u today somebody is sleeping inside. Eh. Wewe. Wewe uko na imba kupa na socha. Yaani wewe ni socha ya wapi? Wewe ni KDF na unaimba kupa na socha. Tu angile ni nywele na umesokota. Wacha kunishika wewe. Unashika nani wewe? Unashika mimi ni girlfriend yako stupid. Bado huko. Umesema wapi passport? Passport. Ah, ndio maana mnakuanga hai.
Nataka, as a mother, you tell me what I can do with these boys before I tell myself what I do. Aya viwohe, aya utaeda ufuge. This one you go and close for them. Madam Mekare became a 40V, wajue ni nini baya na maisha. Because let me tell you, officer, how many mejaribu? No, you see now, shita sasa sheria. Shita gani sheria? Uwezi funga. No, we, nyamaseni! Matia naongea na serikali na mnaongea hapa. Unuraze kiakali nini? Mwote kwane? Usiwapige sana. Aya kukio uta uwa uyo. Hata kama ni. Hata kama ni. Kwani ya kwa adopted? Iyo slap. Mama yako ako USA. Alienda juzi. Now. Tulia. We do this. No. Because these are under 18. What? Our yesi fungwa. Watakano nini? Kasi ni walime. Goja afisa, unaniambia huwezi wafuga kwa nini? First of all, ulikuwa wapi wakivuruta bagi? Kufungwa lazima kwe. Na batu ulikuwa wapi hata wakinunua hiyo fagi? Hiyo fagi, wakua, fagi. Wee, ninyureka huo? Nimi unafanyia hivyo kwa thoo? Ninyureka huo? Lutaruwe ino mieto. Oli, gina sati. Ulikuwa makaa galini kwa thoo? Agaria bagi. Hadi unapegea fagi wewe. Hani urakuila fagi ni yade hadi wanewira muraruta. Kumimuthile, nikikira utakia wee. Daku na mazuma magiwa. I'm not going to be able to do this. Itura ni kinyale tu, niye ni no gwele ule ya weta kia fagi. Na wewe ni gulise, kwa nini ume cha bring out fisuri? Bring out fisuri. Papa yao ako hapi. Baba yao ako majubu, hisa sanjali, ako job.
no, mimi ndio nimeachiwa. Mama yake alienda USA juzi. Huyu mtoto wako very entitled. So mnataka kukua haya ndio mkuwe majuna papa yenu. No no that cannot Officer. Happen. So wait hey, till now. No, si deal now. I have you Johere wiki hii. Kama unaniplay mimi. Wapeleke wafugwe 2 weeks. Kae kwa police. Mimi siwezi ingia kwa hii maneno because those is a juvenile delinquency. Hata torch. Si naona kuna torch kwa mfuko, officer. Yeah. Torch huwezi washa. Government imenunua torch. Huwezi washa. Wewe ndio ukimulika watu wanakunywa fagi. So unaniplay. Yeah. Tunalipa ushuru. Ni ushuru sio neti haga. Every man nalipa ushuru. Ndio government tufanyie kazi. Angalia watoto wetu wameisha. Ha? Aya viwohe. Eta ujo. Tafuta mahali tawajegea. Ada 18 kasel kadogo. Mahali wataka. Na hati ya kuna adisa. Ukanura. Orosini mokira ukanura. Lunchtime ukanura. Waini ukanura. Matana koma ukanura. Tadawa. Na nyukuri za vini. Dakwira nyukuri za. Niyo nafanya hivyo. Hapu unona mtoto walika yako. Ya kodo walika yako. Atike. Akalia nyuele. Nimechua shita maligo kwa nini wanavuta pangi. Nini? Iyo hifu unaongea. Hata mimi ningekuwa mtoto wako. Afisa? Yeah. Oh my God! My God! Bale kuna sale za watoto. Beba, kuwa. Kuja. Beba, enda. No. Mie, mie love. Nye. Waete, ata wee kuzo enda nao. No. Weo, peleka wa momo sasa. No. Kuja. No. Ata nyo. Waleke, kuja kura na hapa, momo. No, enda. Okay. Tukifungua case tutume kwa chukua eh. 0738 0738 211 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